Wajumbe wa ALAT Tawi la TABORA wakikagua na kupata maelezo toka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Manispaa ya TABORA ndugu Pita Nyanja, mradi wa ujenzi wa jengo la utawala. Wasiliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwamba mkandarasi akiwa site then aendelee atakuwa na analezi certificate ya malipo ili kusudi kukamilisha mradi, lakini pia tunaangalia na agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja hapa kwamba tukamilishe mradi huu haraka. Kwa hiyo tunatumaini kwamba mkandarasi atakapoanza kazi kuanzia kesho au wiki inayoanza Jumatatu, tunategemea aende kwa spidi ili ikiwezekana mwezi wa 7 wa 8 kama mambo yataenda vizuri jengo liwe limekamilika. Miongoni mwa miradi iliyowafurahisha wajumbe ni mradi wa madarasa mawili shule ya msingi Baba Mzinga kata ya Isevya, ambapo mradi huu wananchi wameanzisha kwa nguvu zao na kufikia hatua ya msingi. Mimi ni muumini wa miradi ya wananchi. Kwa hiyo katika miradi mizuri ambayo tumekuja kuangalia Manispaa ya Tabora, mradi mzuri kuliko yote ni huu hapa wa wananchi. Kwa sababu maeneo ya mjini tena eneo lenyewe Isevya. Sasa kwa Isevya watu wakubali kutoa nguvu wakashiriki mpaka tukapata na msingi na tofali, hilo ni jambo kubwa sana. Mimi naomba niwapongeze sana mkurugenzi, lakini pia msekimea, lakini pia najua na mwalimu mkuu. Kwa hilo na yeye kwa naomba nipongeze kamati ya shule na walimu, jitahidi kupanda basi miti. Shule iko wazi sana, mazingira unaona kama hayako vizuri. Ndio miti nayo inasaidia watoto kukaa kupumzika, hata wakati wa mapumziko kuweza kuwa wanajisomea pia. Wananchi wameisha onyesha moyo wa kuchangia na tayari wamesha contribute zaidi ya milioni 7, na huku mkurugenzi ameunga mkono kwa kuwapa milioni 50. Kwanza tunampongeza mkurugenzi kwa kuleta milioni 50. Lakini tumuombe mkurugenzi katika milioni 50 aliyoleta huku, na huku kunahitajika milioni 20 alizosema mwalimu mkuu, kwamba akipata milioni 20 atakamilisha. Basi mkurugenzi, kwenye yale masalia yako umuongezee milioni 20, sababu hii shule ukiangalia ilipo location yake ni ya katikati ya jiji. Itarajiwa wenyeji wetu, ziara imekuwa nzuri, imetupangia vizuri na miradi yote kwa kweli. Leo mimi nadhani inastahili pongezi miradi yote ambayo tumeweza kuiona. Ni miradi mikubwa yenye viwango vikubwa, lakini pia mmetufurahisha zaidi kutuleta maeneo ambayo mjini mara nyingi huwa wanaambiwa wachangie, lakini tumekuja sasa hapa Isevya, tumeweza kuona kwa macho. Kwa hiyo tunawapongezeni wenyeji wetu, lakini tunawashukuru wajumbe wote wa ALAT na kiongozi wa bunge wetu. Sisi kama ALAT huwa tunachangia mahala ambapo tunafurahishwa na nguvu za wananchi. Kwa hiyo kwa hapa sisi kama ALAT, pamoja na ushawishi wa heshima wajumbe walipokuwa wametoa mawazo yao, tunaomba tu pia mkurugenzi kutaweza kuongezea mahala ambapo atapungua, ili madarasa haya manne yote kwa wakati mmoja yaweze kukamilika kwa wakati. Sisi tutawachangieni milioni 2. ALAT mkoa wa Tabora itawachangia milioni 2 kuunga mkono nguvu za wananchi, na hiyo mtaipata mara moja kupitia kwa mkurugenzi wenu, atakuja kuwakabidhi rasmi ili iweze kuunganisha nguvu zetu. Tuwaombe tu msichoke, msishie hapa. Muendelee kuhamasisha wanaisevya madarasa haya na mengine yafuatilie zaidi. Na penye mapungufu mkurugenzi utaweza kuongezea. Na kwa maoni yote yaliyotolewa na waheshimiwa wajumbe, basi miafanyie kazi ili tuweze kusonga mbele. Sawa. Otherwise mimi nawashukuruni sana, tutakiane tu kila laheri. Mungu awabariki, tutakiane kazi njema.